na kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu, mchungaji na mwimbaji Abiud Misholi. Nimekuja niongee na wewe kidogo kwa bari ya nguvu ya taarifa. Taarifa inaweza kumfanya mtu akafa. Taarifa inaweza kumfanya mtu akafurahi. Hata miaka yake kaongezeka. Taarifa inaweza kumlaza mtu kitandani. Taarifa inaweza kumfanya mtu akatoka, akatembea. Ni taarifa. Ukipata taarifa ya kwamba ile nyumba yako ilikuwa inasumbua kuuza miaka mingi, leo kapatikana mteja wa milioni 200 wakati ulikuwa unauza milioni 100, utamka, utachangamka, utasikia amani, viungo vyote vitakuwa vizima kwa taarifa ile. Lakini unaweza ukasikia taarifa bari ya nyumba yako kuanguka na watoto wako wameangukiwa hata kabla hawajamalizia, kwamba watoto wamepona wako nje, mwingine naye anaanguka anazimia. Ni taarifa. Taarifa imeshikamana na uzima. Taarifa imeshikamana na mauti. Taarifa imeshikamana na furaha. Taarifa imeshikamana na huzuni. Una taarifa gani katika maisha yako? Siku moja nimewahi kupata taarifa kwa habari ya moyo wangu kutoka kwa daktari, ya kwamba mishipa yake imesinyaa, inapitisha damu kwa tabu. Maana nilikuwa nasikia hali ya kufa, nilikuwa nasikia hewa inaisha, moyo unaenda mbio kama unavutwa. Na ile taarifa nilipoisikia haikunipa unafuu, ila iliniongezea ugonjwa juu ya ugonjwa. Ndugu msikilizaji, unasikia message hii, ni zaidi ya dawa unazozijua, ni zaidi ya kitu tofamana unachokijua. Ukishafanikiwa katika maisha yako kushinda taarifa mbaya kwenye fahamu zako, wewe si mtu wa kawaida, kwa sababu kabla ya ubaya kutangulia, utangulia taarifa, na kabla ya mema kutangulia, utangulia taarifa. Ndugu msikilizaji, nikupe shuhuda kidogo tu, alafu nikahitimishe kipande hichi cha muhimu sana leo. Siku moja mama mmoja akanipigia simu akasema, mchungaji, nimeathirika, ninakonda, sina hamu ya kula, nahisi kufa, naomba uniombee ukimwi unitoke. Nikamwambia, umeathirika? Umepima? Akasema, sijapima. Nikamuuliza, umejuaje kama umeathirika? Akasema, mme wangu amekufa kwa ukimwi na watu wote wanajua, na mimi ndiye niliyouguza, lazima na mimi ninao. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, mwambie hauna. Nikamwambia, hauna, nenda kapime. Akasema, mchungaji, hapana, upo. Nikamwambia, nenda kapime. Alipoenda kupima, akapima mara tatu, akarudi akiwa moyo wake umechangamka. Daktari amemwambia hana ukimwi. Taarifa ni dawa, taarifa ni mauti. Hamu ya kula ikaja, sura yake ikaanza kunawiri, akasikia kuishi tena na kuendelea. Kwa nini nimekuja leo? Nimekuja kwako kwa sababu ziko taarifa nyingi zinazoendelea. Unaweza ukasikia yanaongea mambo mengi sana ambayo yanavunja moyo, yanakatisha tamaa. Biblia inasema tukiangusha kila elimu inayojinua kinyume na Mungu, kinyume na elimu ya Mungu, angusha hayo mawazo yanayosema una ugonjwa wa moyo. Maana huenda hata hali ya moyo wako ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo unafikiri kichwani mwako. Anza kuangusha hayo taarifa inayosema figo yako imefeli. Uende hiyo taarifa ya figo yako kwenye kichwa chako imekuwa kubwa kuliko hata jinsi figo ilivyo. Nataka nikombe, ndugu msikilizaji, Bwana ameniambia niseme ya kwamba tutatishwa na taarifa nyingi. Tutatishwa na taarifa za COVID-19. Tutatishwa ya kwamba kuna kirusi kimetokea, ni cha tofauti zaidi, kinaenda kuwa zaidi. Ni taarifa. Watu watachukua hizi taarifa, watasinyaa nyumbani mwao, watatembea wakiwa na mawazo, kuna taarifa zitaendelea, moyo wako umepanuka. Ni taarifa.
ndugu msikilizaji, nimetumwa na Mungu. Nataka uweke mkono wako kichwani mwako sasa. Nataka kuvunja hayo mambo mazito ambayo yamekuwa ni magunia katika mwili na nafsi yako. Nilivyoangusha ile taarifa ya kwamba mimi moyo wangu uko sawa na mishipa yangu iko sawa, mpaka leo nimepona na kuwa mzima bila kidonge. Na kuna taarifa nyingine ambazo hata wanadamu wamekusha shindwa na majibu hawana, lakini Yesu anao. Lile jambo ambalo liligeuka kuwa mlima linakutisha, Bwana ameniambia hiyo taarifa ikatae leo. Weka mkono wako kichwani, nataka niombe na wewe sahii. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na nguvu zako. Kuna mtu ambaye ana jambo zito katika fahamu zake. Jambo hilo limegeuka kuwa zito kuliko ugonjwa wenyewe. Limegeuka kuwa zito kuliko kuliko kitu chenyewe na uhalisia wenyewe. Ninaangusha ule ukuzi wa kishetani juu ya fahamu za watu, unaopenda kukuza mambo na kuinamisha walimwengu. Hiyo taarifa ya moyo wako, hiyo taarifa ya figo yako, hiyo taarifa ya maini yako, hiyo taarifa ya macho yako, hiyo taarifa ya ndoa yako, hiyo taarifa ya uchumi wako, hiyo taarifa ya yoyote ambayo imegeuka kuwa mzigo, hiyo taarifa ya corona, hiyo taarifa ya COVID-19. Ewe pepo unayedili na fahamu, uliyakuza mambo kwenye kichwa cha huyu mtu, ninakuapisha sahihi kwa jina Yesu aliye hai, toka kwenye kichwa chake. Toka awe mzima, toka awe mwepesi, toka awe na amani, toka awe na furaha. Na kuanzia sasa, wewe na uongo wako juu ya kichwa chake, nimeufuta ewe Ibilisi. Natangaza uhai, natangaza uzima, natangaza baraka, natangaza mafanikio, natangaza neema zaidi kwa jina na damu Yesu aliye hai. Nimekuombea baraka na uzima, nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, unachotaka kukifanya ni hichi. Sema kuanzia sasa, mimi ni mzima. Hili halitaniweza. Hii taarifa haitaniweza. Hakuna jambo ambalo Mungu halishindwi. Changamka. Ruhusu kinywa chako kula. Ruhusu mawazo yako kutulia. Miaka yako itaongezeka na utakuwa mzima na amani. Na yote ambayo umepata taarifa yamekuwa mazito kwako, yamekwisha kuwa mepesi. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.